Hello, Uncle William. Sasa, nimefika Nairobi. Nilisahau njia kukuja State House, so nimehostiwa na hii kijana ya Chemolwa. Kipkasi. Sasa wazee wamejam. You get it? Wazee walijam, wakasema wajafurahia kabisa. Ati wewe ulipromi sawa utapunguza gharama ya maisha. Ati sasa umeachana na gharama unapunguza maisha. Mimi nikaambia wazee, tulieni ango, najua kitu yenye anafanya. Wakasema ati hapana. Ati wakanipandisha North Rift. Sasa wazee wamenipandisha North Rift leo asubuhi, wazee wengi kwanza kwa village mzima. Wakasema kijana, enda mpaka State House. Wakasema ati walikuwa wanasema ati ng'ombe tunakamua maziwa, si kukula ng'ombe yenyewe. Sasa mimi hawa kwani ango anakula ng'ombe yenyewe aje? Wakaniambia ati wewe usijifanye, peleka information based on our. Sasa ati mimi sasa unakata sasa Uncle William akikata simu, mimi nitaambia nani? Unawazea wasikimia.